channel yangu, na leo basi niko na mada moja nzito sana. Na kama mnakumbuka nilikuwa naleta mwanzo, nilikuwa naleta vipindi mbalimbali vinavyoongelea maisha Ulaya, mambo ya Ulaya kuyafahamu, maana najua watu wengi wako interested kuja Ulaya na watu wengi ambao wako labda tayari wanajiandaa kuja Ulaya, lakini kuna vitu vingi hawavifahamu. So leo ni kwamba vitu gani vya kufahamu kabla ya kuja au ya kwenda Ulaya, kabla hujaenda Ulaya, kabla hujaje Ulaya, vitu gani vifahamu, na si Ulaya tu, kabla ya kwenda nchi yoyote ngeni, unaona vitu gani muhimu, unaona, vya kuvifahamu. So mtu alinipa swali, kuna mtu alikuwa ameniuliza swali, swali lilikuwa refu lakini nitalisoma kwa faida wengine. Mtu alianza akaniambia, dada samahani, mimi nilikuwa na shida kidogo, ningeomba msaada wako. Nikamwambia okay, niambie ni shida gani. Niambia okay, sasa mimi mwakani mwezi wa sita, ilikuwa ni mwaka jana nafikiri, nataka niende Uingereza, nimepata sehemu ya kukaa na pesa ya visa pia ninayo, japo naweza kunyimwa mara ya kwanza, hiyo ya visa ni anayo. Shida yangu ni nauli tu, ili niweze kufanikisha safari yangu. Nilikuwa naomba kama itawezekana unisaidie kiasi kidogo hapo baadaye, then nitakurejeshea, na hata kama ikiwezekana basi tutaandikishia, na ili kuweka uaminifu zaidi, tafadhali dada. Yaani huyu mtu anataka afanye safari ya kuja Uingereza, na anavyodai yeye ni kwamba hela ya visa anayo, ameandaa, na yes, hela ya visa nayo, anataka kwenda Uingereza, hela ya visa nayo, lakini hela nauli ana. Napata picha hapo. Yaani anataka kwenda Uingereza, hela ya visa, kuomba visa ambayo ni kama dola 60, kwa sababu ningeza kama ni pound 60 nafikiri, au mie sina uhakika. Naona hela visa nayo, na nayo almost mara mbili yake. Kwa maana hiyo kwamba hata kikosa visa mara kwanza ataomba matena. Naona. Yaani kwa hiyo anachoomba yeye nimsaidie la nauli. Naona. So mimi nikamuuliza swali. Nikamwambia kwanza ongera sana, lakini pili nikamwambia pili ni pole kwa kukosa nauli. Tatu nikamwambia natamani ningepata muda nikaongea na wewe kwa sauti bila kuandika, ila acha niandike tu hapa. Kwanza ongera kwa kupata hiyo, kwa kuwa na hiyo safari ya kwenda Uingereza. Lakini nikamwambia hivi, ningekusaidia, lakini ningependa kwanza nikushauri kitu kimoja. Ningekushauri kama unaenda Uingereza huna hata nauli, basi bora hiyo safari uwailishe. Umeona? Kwa sababu unaenda ugenini na utapata shida. Yaani unaenda ugenini unaenda ugenini bila hata hela matumizi. Mimi ningekushauri hayo mambo ya safari, jipange kwanza. Naona? Jipange, chukua muda, jipange sana ndio ufanye hiyo safari. Mona. Basi. Nivompe hilo jibu, naona hakulisika nalo. Akakaa baada ya miezi akanifuata tena. Akaniambia sawa, asante dada, asante nini kwa ushauri wako nini. Haya, nimekaa tena, akanifuata tena. Akambia dada, habari yako? Mimi ni mzima, ile safari yangu haipo tena. Nilikuwa naomba kama inawezekana unifanyie mpango nije Ujerumani. Naona kila kitu nitajigaramia mwenyewe, unisaidie tu sehemu ya kukaa, zeni kama Mungu atasaidia, mambo yataenda vizuri, basi nitatafuta apartment. Nilikuwa naomba unisaidie dada kama inawezekana. Naona huyu mtu na maswali yake. Nikamwambia karibu, kama ni sehemu ya kukaa mimi nitakupokea. Naona maana huku kuna kazangu wengi hapa Ujerumani, utafikia kwao, unijulishe tu lini unakuja. Mwana alivyoniuliza na nilivyomjibu, okay? Basi akaniambia asante sana dada, mimi baada ya miezi mitatu nitakuwa tayari, ila sasa barua ya mwaliko ili nipate visa kuingia Ujerumani. Naona wewe mtu jamani. Yaani anaomba simu ya kufikia. Mwana anaomba simu ya kufikia wakati hana mwaliko, ajui mwaliko ataupata wapi? Hana mwaliko, barua mwaliko. Hana sijui, yani hajui chochote kuhusu mwaliko. Na toki pata mwaliko inamaanisha kwamba unapata visa. Sometimes unapata mwaliko lakini even very complicated ukakosa hiyo visa. Naona?
hana mwaliko, hana ajui safari lini, hajui chochote. Tayari ananiambia mimi nitafutie simu ya kukaa. Unaona? Haya. Nikamuuliza he? Barua za mwa, akaniambia sasa, asante dada, mimi baada ya miezi mitatu, yani mpaka muda kashajipaka, kashapanga wa kuja huku Ujerumani. Alafu anasema nitakuwa tayari baada ya miezi mitatu nitakuwa tayari, ila sasa barua mwaliko ili nipate visa kuingia Ujerumani sina. Umeona? Mimi nikamwambia he? Barua mwaliko imefanya nini tena? Akaambia kama kuna uwezekano unaweza ukanitumia. Maana mimi sina ndugu wala jamaa huko ambaye ningeweza kumuomba nitumie, nitashukuru sana jamani. Hivi kuna watu wengine hawako serious. Naona. Yaani anaomba barua mwaliko eti nitumie, yani kama barua sijui ya kama sijui barua ya sijui ya kitu gani sijui. Kama sijui barua ya urafiki. Unaona? Yaani anaomba barua mwaliko kama anaomba sio karatasi la nini sio ni simu kama karatasi la kufanya mtihani sio la kuandikia sio kufanya nini. Naona. Yaani huyu anataka kufanya safari lakini ajui kwanza anaenda wapi, ajui yaani ajui chochote kile kwa safari. Kwa jinsi tunavyomuona. Naona. Yaani kila wakati baada ya miezi kidogo anakuja na jambo lingine ananiambia. Naona. Nikaona hapana, badala ya kumshauri peke yake ngoja nifanye video, kuna vitu vya kuvifahamu kabla ya kufanya au kupanga safari ya kwenda Ulaya. Kuna vitu lazima uvifahamu. Naona. Wewe ukakurupuka nataka niende Ulaya. Naona hivyo. Sababu huyo anavyoonekana amekurupuka. Mara leo niende ndo Uingereza, kesho ndo sina nauli, kesho nataka nje Ujerumani naomba mwaliko. Sasa which is which? Naona. Hajajipanga na ni ngumu kufanikiwa kama mtu hujajipanga. Naona. Anyway, leo nawapeni tips ambazo najua zitawasaidia. So, kitu cha kwanza ni lazima uwe na uhakika na uendako. Uwezi ukaona panga nenda huku nenda huku nenda uwezi kufanikiwa kwa sababu wewe mwenyewe una uhakika unakoenda, utaenda wapi sasa? Unaona? Ndio huyu sasa. Ah, fulani yuko Ujerumani mama Franjo. Na mimi naenda ngoja tu nimwombe mwaliko niende huko Ujerumani. Ngoja huko huko hapana. Wewe unavyokuwa kichwani kwako labda uko na idea kwenda Uingereza kwa sababu watu wengi wanakimbilia Uingereza kwa sababu Uingereza wanaongea Kiingereza. Unaona? Na trust me, lugha ni sehemu muhimu kwa Ulaya hii kuliko kichochote kile. Unaona? Watu wengi wanakimbilia Uingereza kwa sababu wanajua kuna Kiingereza. Kwa hiyo moja kwa moja tayari maisha yao tu kuishi kwa kuintegrate na watu wengine inakuwa rahisi. Kupata kazi inakuwa rahisi. Kila kitu inakuwa simple. Tofauti na Ujerumani, lugha huku ni Kijerumani. Kijerumani pure ndio lugha ambayo inaongeleka. Unaona? Kiingereza mpaka mtu mmoja mmoja hivyo umuulize ama najua hivyo ongea na wewe. Na sio wengi wanaopenda kuongea. Wazungu wengi wanajua Kiingereza lakini hawapendi kuongea. Kumbe naona Kiingereza chao kibaya. Unaona? Kwa hiyo kuna umuhimu sana ya kujua unakwenda nchi gani. Unaona? Na lazima ustrict kwenye ndoto zako. Mbili, lazima uwe na pesa ya kutosha. Unaona? Kwa sababu huko na kuenda sio rahisi kupata kazi jamani. Ulaya huko sio rahisi kupata kazi. Huko kuna kitu kinaitwa nani working permits, kibali cha kufanya kazi. Sio sawa na Tanzania kwetu kule ndugu zangu. Unaona? Sio wa Tanzania, pengine tujue kusafiri nchi nyingine, kwa hiyo tujui kwamba nchi nyingi lazima unapoenda kama sio na hiyo nchi hiyo lazima uwe na kibali cha kufanya kazi. Unaona? Haya mambo mimi nimekuja nimekutia huku Ulaya. Sikujua wala siku dream of kwamba na mimi kwa hivyo nikifika nitafanya tu kazi. Unaona? Wakati natafuta mambo mengine. Kumbe sio hivyo ndugu zangu. Kibali cha kazi huku ni very very important. Yaani kibali cha kazi ndio kila kitu. Unaona? Uwezi kufanya kazi kama huna kibali cha kazi. Labda uwe unaishi kwenye community za watu weusi wa kutafutia kazi nyeusi wanaita kwa ujumla wanaita black, hiyo black job. Unaona? Lakini ni very very dangerous. Unaweza ukafanya hizo alafu ukakamatwa sababu kama Ujerumani hamna watu wanakagua sana kama Ujerumani, si kwenye matiketi, sio kwenye matreni, sio kwenye maofisi, sio kwenye manini. Machefu wenyewe siku hizi watu wengi maneno wanajiliwa kwenye migahawa ndio wanakofanya kazi nyeusi. Lakini sasa mapolisi nao wanajua, si wanakagua kama nini, kama baki mjini kwangu mimi sasa wanakataa kabisa kumwajiri mtu kazi nyeusi, wanakataa. Naona. Na uwezi ukasema naenda Ulaya, unaenda kutegemea kufanya kazi nyeusi, kitu ambacho kiwezekani, kazi ambayo haina documents. Kitu ambacho hakipo.
sio kizuri kwako wewe wala sio kizuri kwa maisha yako. Naona. Kwa hiyo lazima uwe na pesa ya kutosha, sio unaunga unga. Mama Franjo, naomba unizime kesi dada yangu mimi na hela visa, huyu anambia na hela visa, hela ya nauli tu hana. Unaenda utasema utafikia kwa Mama Franjo, unaenda utafikia kwa nani? Utakaa huko muda gani? Hii Ulaya ndugu yangu kila kitu ni mipango, watu wanaishi kwa mipango. Wanajua kwa sisi ndani tupo watatu au tuko wanne au tuko watano, kwa mwezi tunakula kiasi fulani. Hivyo ndo wanaenda. Uwezi ukategemea ukae na mtu miezi na miezi, hamna hiyo kitu huko Ulaya ndugu zangu. Kwanza ukifika tu utaulizwa. Unaona, utaulizwa tu, unakaa muda gani? Unaona? Sio kitu polite kwa sisi Waafrika, tunaga hiyo mambo. Sisi Afrika ile umeenda kwa mjomba, si kwa shangazi, basi una tabali miguu juu. Unaona? Lakini huko wazungu wale kitu. Jamani, sio kama nalombaya, hapana, ni system ya maisha. Yaani ndio ilivyo. Unaona? Mimi mwenyewe mtu akitaka kuja lazima mbafanye utaniuliza. Anakuja na kama muda gani? Yaani lazima anakaa muda gani? Unaona? Na sio kama roho mbaya. No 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 no. Hiyo ni system ya maisha. Lazima mtu ajue, ajipange kwamba huyo mtu atakusupport vipi. Sasa wewe unaenda kwa mtu unasema unaenda kwa mtu, huyo maana yake anasema anaenda kwa mtu. Sasa unaenda kwa mtu utakao kwa for how long? Haya. Na hiyo visa yenyewe alionayo anakuja kwa visa ipi? Hebu niambie. Maana mpaka upate hiyo working permit sio leo, sio kesho. Umeona? Jamani, Ulaya wanafuata sheria kuliko nchi yote ile. Yaani maisha huku sio shortcut. Yaani uwezi kabisa kufanya shortcut. Anyway, kwa hiyo sasa ni lazima uwe na pesa ya kutosha kiasi kwamba hata kama unakaa na mtu, angalau una hebu ongezea hii mboga, ongezea hiki, ongezea hiki. Unaona? Kama unakaa kwa mtu kwa muda mrefu, lakini sio wewe umeenda kwa mtu ndio hivyo amjuani ndio akakusaidia, lakini ndio hivyo basi wewe ndio kimya. Kimya. Unaona? Siku zinakatika, mshauri wako atakwambia bwana wewe, ondoka bwana. Unaona? Mimi imenishia bwana hapa, ondoka una atakupa excuse yote bwana, mimi nasataka nisafiri. Utaenda wapi? Ulaya hii. Na uombe iwe sama, utalala popote ikiwa winter, kwenye baridi utalala wapi? Utalala nje. Maona. Kwa hiyo guys, lazima uwe na pesa ya kutosha, lazima ujipange. Uweze kusema tu nitaenda kunikisika tu nitapata kazi. We, hamna kitu kama hicho. Haipo. Anyway. Lazima ujue kwamba hiyo nchi inaongea lugha gani. Maona? Lugha ndio kila kitu. Yaani lugha ndio connecting kila kitu. Waka mwendo Ujerumani, at least anza kununua vitabu uanze kujifunza. Ich bin da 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 da. Ich heiße Losmel. Ich komme aus Tanzania. Angalau kidogo, unaona? Eh? Au kama wewe unaenda Poland basi unajifunza angalau lugha jindobe. Eh? Angalau kusema asante jinkuye bazo. Prosha bazo. Unaona? At least unajifunza kidogo. Au kama unaenda Denmark angalau unaweza kujifunza kusema asante tak. Unaona? Au kama unaenda Holland, au kama unaenda Italiano, sijui wapi. Unaona? At least unachukua vitabu hata ile greetings unaanza kujifunza na nini. So umekaa tu unasubiri aenda Ujerumani, na ile Ujerumani. Yaani unasubiri huko kufikia kila kitu huko kwa Ujerumani. Unaona? Na uwe na bahati ufikie huko na mtu. Kwa una mtu. No no, unafika kituoni unamwambia mtu kwa likizi sehemu. Yaani lugha gonga na mwelewani. I swear, yani ni ngumu ndugu zangu. Umeona? Kwa hiyo vizuri pia kujua unaenda nchi gani. Unaona? Tafuta vitabu, naingia online, kila kitu kipo kwenye mitandao kama hivi. Sina hata hii information ya hii video yangu umeweza umeipata kwenye YouTube tu. Umejua mambo mengi kupitia huko YouTube. Unaona? Huko kwenye YouTube ndio kuna kila kitu. Kama sio YouTube basi ingia Google. Unapata kila kitu siku hizi. Kila kitu. Umeona, kutokana na hiyo nchi unaenda. Tatu kabisa, lazima uwe na kibali cha kuishi. Umeona, kama unaenda sehemu, unataka uende sehemu ya kuishi moja kwa moja. Mfano nataka nikaishi Ujerumani, au nataka kwenda kutembea Ujerumani tofauti. Unaona, au nataka nikaishi Denmark, au nataka niishi wapi, lazima ujue kibali chako cha kuishi moja kwa moja. Hiyo resident permit unaipata vipi? Sawa, mimi ndo Ujerumani, nitapata vipi hiyo resident permit ya kuishi pale moja kwa moja? Naona.
Sio kama ah bwana nitajua uko huko. Lazima kila kitu ujipange ukiwa pa kule kule nyumbani. Au mimi naenda Marekani, au mimi naenda Uarabuni, nitaishi vipi sasa kule? Kila nchi ina sheria zake, lazima ujue at least jamani. Ingia internet ya tafuta. Au uliza hata watu wako bwana nataka niende ngaishi sehemu fulani lakini ina sheria zao zipoje? Hivi inakuwaje? Unaona at least una kuwa na idea. Sio unakuja unaenda sehemu nul nul, yani una kitu. Kama mimi nipata shida. Anyway, tuendelee. Jua unaenda Ulaya au unaenda Marekani au unaenda Asia, ni msimu gani wanao huko? Nchi zote hazifanani. Kuna nchi nyingine misimu mingine ya baridi. Unaona? Kama ya Arusha, kuna misimu mingine ni baridi haswa. Mvua ya barafu inaanguka. Wewe unakuja na kisweta chako from nowhere, unaona? Meshaki nadhani mnamjua yule mdogo wangu. Wakati anakuja, siku hiyo anakuja sasa, yani ashukuru Mungu aliposti picha yake Facebook. Mimi ndio naona. Naona amevaa visendo. Unajua hii system imeingia, ilikuwa imeingia Tanzania unavaa vi socks, alafu na vislipa vya wadi vile. Unaona? Vindala na visocks hivi unavaa, alafu ndo watu wengi wana watu kutoka labda Zanzibar kuja Dar es Salaam, labda kutoka Dar es Salaam kwenda Iringa wapi, kwenye ndege wakipiga picha wasanii nini, wamevaa hivyo, basi na yeye akaona hii ndio fashion mpya. Unaona? Wameshamsindikiza mpaka airport pale. Sasa wamepiga nao picha, wamezirusha Facebook muda huo rafiki zake. He? Muda huo anakuja ndio baridi imekolea. Mimi namjua ni muoga wa baridi ile mbaya. Baridi haiwezi. Yaani baridi ndio mimi nakufa jamani. He? Mimi kuangalia ile picha, muda huo bahati nzuri alikuwa bado hajaondoka, tulikuwa tunawasiliana mpaka anaingia muda anaoingia kwenye ndege. Mpaka yuko anasubiri ndege, yani naongea naye, sio unajua hivyo. Bas. Ndio mara kwanza anakuja. Sasa mimi kuangalia ile picha, he? Naona mtu kavaa vindala. He? Nikamwambia wewe kulikuwa ni vindala? Ha? Si ndio fashion, kwani vipi? Nikamwambia wewe ile hiyo huko unaijua ilivyo. Eh? Alafu yani huyu bwana. Nikamwambia hii ali afa sasa bora mimi ni bora ange kwa kuja Germany, yeye kwenda Poland. Yaani Poland ndio baridi mara mbili zaidi hapo Germany. Unaona? Basi. Nikamwambia viatu umeweka wapi? Umeweka kwenye begi kubwa, umeweka kwenye begi dogo ile hapa. Unaweza ukasema uvae ndio kama kifashion, ukafika Dubai unavyoenda kuchange ndege, ukavivaa. Kama viko kwenye begi hapa au koti. Unaona? Unaweza kaingia nako kwenye ndege muda wote ukabadilisha kwa namna mwenyewe aliyeo mbaya, au unakuwa na sweta lako au koti lingine la ziada, unaweka kwenye begi, umo kwenye ndege au simu yote ukijua mwenyewe tu kijisikia, nasikia baridi nini unatoa unavaa. Lakini kama ndio weka kwenye sanduku kubwa toa. Akaniambia, "Hey, vieti mbona nimeka kwenye sanduku kubwa?" Nikamwambia, "Nenda kafungue na sanduku ndo kashali. Sio kumeza mavitu na kumbe limejaa hapa." Yaani ilibidi alifungue sanduku atoe viatu. Umeona? Nikamwambia toa viatu, toa koti, shik nani viatu vaa. Chukua ile koti, shika mkononi. Hapo joto. Ukifika tu Dubai pale, ukiona mambo sio, koti lako nalo unavaa. Maana hata mimi nilikuwa Dubai nafikiri no doa kata doa, nilikuwa nasikia baridi ile usiku nikavaa kikoti changu. Unaona? Ile kwa inasaidia. Alafu se unaponua sisemi kama kalume ndio kubaya, hapana, ila tu ujue ni kitu gani cha kuvaa. Ila imada ya nguo za kuvaa na nini za kuja nazo nitaziongelea kwenye, au makoti nitaonyesha zaidi kwenye video nyingine, pamoja na viatu kabisa nitaonyesha vyenye manyoya ndani. Unaona, uhakikisho kabisa kiatu ni kweli kipo kama ni baridi baridi. Lakini pia nachoweza kushauri, unaweza pia ukanunua tu vya kawaida vya bei rahisi, alafu kusudi ukifika tu huku, yani vya kufikia, alafu ukafika huku ununue vyenye ambavyo ni original vya huku ambavyo vitakusave zaidi. Unaona, kwa umesave pia hela. Unaona, sio ukanunua bei kubwa kule alafu vikawa sio vyenye fake. Yaani mimi niko navaa koti lile kila nikienda shule nikivaa, yani darasani mle sasa sinavua, wenzangu wanabaki na sweta. Basi mimi nikivua na yani kwanza nilikuwa naogopa kuvua na manyoya. Yale manyoya ya kuku. Wenzangu wanakuwa na manyoya ya kondoo, mimi koti yangu kwa manyoya ya kuku na lisi. Maana kila nikivua manyoya yanabaki kwenye nguo. Ila nyie maisha haya. Maisha ya pola ni sasa kuyasahau jamani nilipofika.
Lekoti kwa bala. Afu viatu, mimi badala kunua. Yani mimi nilijua kila kiatu kirefu ndio kiatu cha winter. Ndio nilikuwa najua mimi sababu mimi nilikuwa nakuja mwezi wa 11 msimu wa winter ndio naanza. Naona. Kwa hiyo nikajua kiatu changu kiatu kirefu cha kawaida tu ila kirefu yani mpaka magotini. Unaona? Mimi nikawa najua ndio viatu vya winter kiatu kirefu. Kumbe viatu vya winter vinatakiwa ndani muhimu ndani kulivyo. Unajua unaona? Kikiwa na manyoya ndani kitakuwa kizuri zaidi na very warm. Lakini kile vina manyoya na vizuri tu vikupia warm. Naona. Lakini mimi nchenua yani kiatu cha sama ila kirefu nikajua ndio hivyo hivyo kama tuavota kumbe sio. Naona. Anyway, kwa ni muhimu sana kujua muda gani unakuja Ulaya, unakuja kipindi cha lazima pia ujue unakoenda unafikia wapi na au nani anakupokea. Naona. Wewe ukaenda kama mimi nilivyofanya, mimi nipata shida sana jamani sababu nilikuwa nimkuja Ujerumani, sina mtu akunipokea, sina nani, sina nani. Naona. Lakini mimi mateso ndopitia. Unaona? Yaani sio hata niseme nini, lakini nitawadisia mateso yangu mimi niliyopitia ya ugaibuni nilivyofika. Nitawadisia kwenye mwendelezo wangu wa ile story kule, sio hapa. Hapa tunawapa intro kwamba utapata shida sana ukiwa una mtu kufikia na nini vitu hivyo nilivyovisema, unaona. Kwa hakikisha kwamba unajua nchi gani unaenda, una uhakika nchi gani utakaoende, unajua historia ya nchi, hali ya hewa, unaona, unajua kabisa nitaenda kule visa gani nitatumia, nitakaa kwa muda gani, pesa kiasi gani nibebe, unaona. Vitu kama hivyo, unaona. Kwa sababu kitu kikubwa nilitaka kusema ni kwamba kwa sababu sio rahisi kufika tu na kupata kazi, sio kitu rahisi hata kama unakuja umeshaahidiwa kazi na kila kitu, lakini lazima uwe na hela ya akiba. Naona sio rahisi Ulaya ufike tu kupata kazi. Na la mwisho kabisa ninataka niongee ni kwamba usijaribu kutelekeza familia yako kwa madai unakuja kutafuta maisha Ulaya, itakukosti sana. Naona. Mtu asikudanganye. Yaani mtu asikudanganye kwamba ukifika tu utapata kazi, ukifika maisha yatakuwa mtele. Mko wewe ukifika tu Ulaya ndio kia hapana. Kama unavyosema unakuja Ulaya kutafuta maisha. Unaona? Sisemi kwamba usije kutafuta maisha, hapana, nasema unakuja kutafuta maisha. Kutafuta maisha lazima uanze from scratch. Naona. Kwa hiyo hata kama yaani usije ukatelekeza familia yako sema ah naacheni laki moja, laki mbili, laki tatu. Mimi nikifika tu kule nisha itawasaidia miezi mitatu, nikifika tu kule mambo yangu yatakuwa tayari miezi mitatu, nitatumia hela nne. Hamna kitu kama hicho ndugu zangu. Naona. Usitelekeze familia yako kwa safari ya Ulaya. Jipange, ninachosema jipange. Chukua muda wako, kama unajua nataka niende Ulaya, nataka niende labda Marekani, nataka niende Uarabuni. Naona. Jipange, fanya kazi, angaika kile unavyoweza, achie familia yako hela kutosha. Naona. Mimi naenda kutafuta maisha jamani. Mimi naenda kutafuta maisha, naenda kuanza upya. Yaani unavyokuja huku unaanza upya. Naona. Ndio hivyo. Kwa sababu huku mambo sio mteremko kama vile tunavyofikiria tukiwa Afrika. Kama nikikanyaga tu ile ardhi basi. Kuna watu wanakuja hapa Ujerumani wana miaka 15, kuna watu miaka 10, kuna watu miaka 15 hawajapata hizo document resident permit za kuishi. Naona. Na kuna watu wanafika tu wanapata residency permit. Yaani ndio hivyo, yani maisha ndio hivyo. Ndio maana lazima kutafuta maisha. Maisha ni popote na ni kila mtu anake utafuta maisha popote anapataka yeye. Lakini usitelekeze familia yako kwa safari ya Ulaya. Au sababu kuja Ulaya ukategemea nikifika tu nitapata kazi, nitapata nyumba, nitapata hiki, nitatuma hela kwa familia zangu, nitachukua familia yangu nitaileta. Utafika huku you be surprised ndugu yangu. Kila kitu kiko vice versa. Kwa hiyo kama unapanga kweli safari, jipange, take your time, chukua muda wako, jipange, utakapoona sasa naweza nikafanya safari. Basi Mungu akishajalia na neema zake kila kitu kinaenda vizuri. Ni hayo tu guys kwa leo. Mimi sina mengi, tukutane hapa hapa. Kama una swali lolote nitakujua kuhusu maisha, ula nitaendelea kuongelea aina za visa gani za kuomba na mambo mengi nitaongelea jamani kama nilivyowaambia. Kwa hiyo tusikose hapa hapa. Hakikisha una subscribe. Kama una maswali, napokea maswali, umeona maswali ya huyu nimemjibu na naamini nimemjibu vizuri kwenye hii video. Kwa hiyo mnaweza mkanitafuta kwenye Instagram au kwenye Facebook page yangu. Watu wengi najua wana nitafuta kule Devota Media, Devota Actress, mnatafuta kule kwenye Instagram Mama Franjo Vlog, unaona. Mnaweza mkanipata. Hakikisha una subscribe. Tunani hapa hapa kwenye
kujua mambo mengi ya Ulaya, tunajuzana. Kuna watu wengi wako nchi mbalimbali Ulaya, Marekani, tuna share idea na wenyewe kwenye comments. Tafadhali naombe na nyinyi watu wengine mliopo pia hapa hapa Ulaya, commentini chini, tuoneni idea zenu, muongezee mada kuelewesha wenzetu ambao bado hawajafika na wana mpango wa kuja huku Ulaya. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada, ni mimi Mama Franjo. Bye bye.